Kitu kimoja cha mbolea. Yaani kitu barudani. Hasini na pombe zake za mikopo. Eh ni kweli. Chimpumu ile bionzo kunywa vile. Hivyo eh. Waacha wewe. Chimpumu wa nzuki. Kumbe hawa leo wanafanya makusudi tu eh. Yaani ni kunoga ndani. Ngoja. Sasa tutaenda kila baba. Ni swali. Bora uko na show. Zamani unajua ni furahi, furahi. Tumemkomesha jamani. Sema nini? Bwana kuna mtu anamfuata demu wangu kila siku. Bwana wewe nitakutafuta. Tutampigia haya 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 haya. Je, kuna mtu au watu ambao wanakukera mpaka unajiuliza nifanyeje? Basi hofu ondoa, maana vunja kero ipo kwa ajili yako. Tuma ujumbe katika namba ifuatayo. Na kazi tuachie sisi. Vunja kero, kero zako kwisha. Imekubamba, imerudi tena kwa kumbamba Bwana Hasani. Bwana Hasani ye kazi yake ni kazi za nywele, kazi za kurembesha wanawake au hata wanaume, lakini ambao wanapenda nywele zao zipendeze, wakitoka wametoka kweli kweli. Sasa Hasani asichokifahamu ni kwamba rafiki yake anaitwa Bernard. Bernard ni yule yule aliyebamba mara mwisho. Alivyoona yeye amebambwa akaona na mwenzangu lazima nimfanyie vile vile. Akamleta Bwana Hasani. Kazi yetu ni ile ile, kwamba Bwana Hasani ataitwa kwenye biashara. Asichokifahamu ni kwamba
watu wote pale wamewekwa tu, na baada ya muda mfupi tu wataondoka na kumwacha yeye na msala. Msala mwenyewe ndi huyu hapa, mwanafunzi wa form 1 ndani ya bar kashesha hivi. Maana babu wa mtoto wala hayuko mbali, na baba mwenyewe huyu hapa. Hey, hiyo ndio imekubamba, na kazi ilikuwa hivi. Baada ya zangu au sio? Kao na kampuni yao moja ya kumpanga mode mimi nenda. Sasa kwa taka ile mwe. Kani kwa mwenye nataka tuna mambo ya nywele sana sana. Ya, yani kama vile sawa lekebisho anaenda na kufanya unapotoa kwenye vipindi vyao vya. Biashara imeshaingia hapo, Bernard. Kuna mode wa. Ben kataja modo tu, Hassan kaanza kutabasamu. Ya, tukono kampa. Organize nini, kwa tunapigia pigia yala. Ha, mna tabu. Uzo, nisezi piga pigia sana. He, uzoefu, shapiga nyingi, shapiga nyingi. Pesa hiyo. Nisezi piga sana. Pesa inanukia. Maseri, nisezi piga sana. Kademba tena. Kama wazuri, tunafanya kazi. Kwa kazi. Kwa ni mewa na henu, kwa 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 hapo ndio studio. Studio pale pale studio kitoni. Hapo hapo. Yule mzee ndo anapiga hapa anayekuja. Haya. Bwana Bernard huyo anaondoka. Sani. Ana wasiwasi. Kumbe hana wasiwasi, anatafuta tu mhudumu. Kwangu mimi. Yeah. Yaani kila kitu kwangu. Yeah. Inategemea, unajua kuna mtu mmoja na kuna jumla. Kama ni mtu mmoja kama kampuni ni kampuni gani? Pesa za kikampuni. Inaitwa Advanced Solution. Oh. Zostel. Mnaishiwa moja kwa moja kwenye television au sijui apo calculator ndio apige hesabu vizuri basi hapo. Kwa television ya mbao. Simu ya pili imeshaingia. Hello? Na mtu wa pili ndio anasepa. Na kumwacha Hasani na mwanafunzi ya form 1 katika mazingira ya bar. Kazi. Kwa hiyo ndio napiga picha watu pale pale. Hasani hana wasiwasi. Mpaka anagiza kinywaji. Dada. Papa ndo kutengeneza jele, ndo kutengeneza jele. Ndio ndio. Yana maana kwamba mimi ni babu huyo. Yapi? Unafanya nini hapa? Hapa nutrition. Habari yako? Salama hali. Wewe safi. Mbona kuna binti yangu? Sipo naye. Mimi nimeitwa na huyu bwana, kuna kazi hapa. Yuko ameondoka alikuja naye. Mimi nafanya nini hapa? Sijui, nimeitwa sasa hivi. Na uhakika? Na uhakika. Mbona yuko hapa? Je, unafanya nini? Huyu ndo kamleta. Usitaniane bwana. Mimi sitaniane. Sitaniane. Mimi sina muda wa kutongozana. Mimi nimepigiwa simu. Kuna kazi. Sasa mimi ni kwangu. Mimi naamini vipi? Mimi amwezi kunifanyia huyu. Wewe ni wako. Ah. Tulia unatibia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Eh, mpigie ndugu yako. Kama huna anapiga mimi lazima. Hakuna mambo ya kunitishia mimi. Sio kutishia. Ndio mimi naitwa. Unaingia sasa hivi ndugu yangu. Binti yangu unaweza kuniambia na kutishia? Mimi na kutishia binti yangu. Mimi sijaitwa. Unajua kama ni baa. Unapigia simu. Unajua kama hii ni baa. Mimi nimepigiwa simu kwa kazi. Na huyu mwanamke. Wewe nani? Nani unaitwa? Mimi ni adresa. Sawa. Na ofisi yangu. Adresa? Eh. Hata nimepigiwa simu kama kuna kazi. Nimekuja kwa ajili ya jiwe. Sikuwa na kwa nini kama nimekuja sasa hivi. Na baba kawaka zaidi. Ni kwa maana unaweza kutishia au unachabdo. No. Sasa kwa nini unajifanya ndani ukakaa? Ngoja nimpigie leo niita simu. Ndugu yangu. Niongea mdogo. Piga simu kwa polisi. Niongea mdogo. No. Siwe. Kwa mimi nimekuwa naye ni kwamba aliniita. Haiwezekani bwana, wewe ukakaje na mtu na mtu. Na mwandishi wetu wa habari. Yaani nipigia simu ni mtu huyu alikuwa na pikipiki yake hapo. Kanyanyambia kuna kazi. Bwana Hasani ameweka mpaka basi. Kuna kazi. Na kampuni ndio alinipigia simu na huyu mdada, huyu ndio kanipigia simu. Kuna kazi nimekuja. Huyu mwanamke wewe mimi nilikuwa na wewe. Nilikuwa na nyinyi. Mbona mkoa mmoja? Mbona mkoa meza moja? Meza moja mimi tu sasa niko meza moja kisikuwa naye. Unaingia katika hii. Kwa nini usulize wewe? Huyu mchezo mnanichezea. Papa. Bwana Hasani ameweka mpaka basi. Mimi naingia muda huu. Hamezi huyu ni mchezo. Ni kipindi cha television. Ambayo ambayo nielewe kwanza. Ambayo mtu anaitwa. Haji ndio.
watu wote watu wenye ibada watu wanajua kinachoendelea kasoro mtu wote mtu huyu ambaye hasa unakuja wewe unajua hii kumbe na mimi nikaenda naye hivyo hivyo oh hujanibamba bwana tumebambana damu yako na wewe sasa hali hiyo umejua pamoja hebu angalie kamera hiyo naomba tu ukubali sema kwamba imenibamba sema tu angalie imetibua hapa hajakubamba hajanibamba umekataa umekataa. Baada kupata hasira zote na kuanza kupayuka na kushangaa na kuhamaki na kupata hasira na kufoka na baba mzazi wa mtoto ambao umekutwa naye, ba lazima tu ukubali na kusema naona wamenibamba. Rudia. Unajua kana wafahamu. Mimi nafuatilia vipindi. Lakini umekosea sasa unyenye taarifa. Wamenibamba. Huwezi kuamini kwamba dakika chache zilizopita huyu jamaa alikuwa hivi. Na hiyo ndio imekubamba. Mbona mzee kajua vipi tena? Ah, unajua mtu anapokuja namna hiyo? Kwa nini zakani binti yake anamsomesha? Kwa nini inabidi na wewe ujasiri? Unaweza ukawa umebambika kweli kama alivyonibamba. Eh, bwana. Kwa hiyo unatakiwa ujasiri kwanza. Kumbuka usije ukamcheka mwenzio, maana hata wewe unaweza kubambwa. Lakini kama una mtu ambaye anapenda kumbamba, basi tutumie ujumbe katika namba ifuatayo. Na kazi, tuachie sisi. Imekubamba. Wewe.